Misukosuko inayotokea katika ndoa ina madhara makubwa sana kwa watoto. Wanapoteza mwelekeo. Watoto wanamhitaji baba yao, wanamhitaji mama yao. Watoto wanahitaji baba na mama wakae pamoja. Watoto malezi yao ni ya kila siku. Wanahitaji kupandiwa kitu kila siku, toka kwa baba yao na toka kwa mama yao. Kitu ambacho baba anatakiwa kumpandia mtoto, mama hawezi kumpandia mtoto. Kitu ambacho mama anatakiwa kumpandia mtoto, baba hawezi kumpandia mtoto. Nyakati zetu kwa msimamo ule wa haki za mwanamke imekuwa ni kwamba unaweza kulea watoto peke yako. Inawezekana mtu wa Mungu ukaweza kuwapa watoto mahitaji ya shule, ukawapa watoto chakula, ukawapa mahitaji yote. Lakini kiko kitu ambacho wewe kama mama huwezi kumpa mtoto, anahitaji apewe na baba yake. Na ndio maana mimi wanasema kama ambavyo mtu wa Mungu, mwanamke mwenzangu, hukuweza kumzaa huyo mtoto peke yako bila baba yake, ndivyo ilivyo kwamba huwezi kumlea peke yako bila baba yake. Na ndio maana neno la Mungu linasema pale ambapo Mungu ataruhusu baba aondolewe katika maisha ya mtoto, Mungu yeye mwenyewe anajiita ni baba wa yatima na mume wa wajane. Kwa hiyo yeye anaporuhusu mtu aondolewe kwenye maisha ya mtoto, aidha mama au baba, Mungu huwa anakaa mwenyewe kwenye hiyo nafasi. Lakini kama huyo mtu yuko duniani, Mungu huwa akai yeye kwenye hiyo nafasi. Wako watoto ambao wamekuwa wakiona madhara ya changamoto za mahusiano ya wazazi wao kiasi kwamba wanaharibikiwa. Nimekutana na watoto wakiniambia hawana mpango wa kuoa. Kuna walioniambia hawana mpango wa kuolewa, watazaa tu wale watoto peke yao kwa sababu ya mahusiano mabaya waliona kwa wazazi wao. Na wakati huo wazazi huo wanalia kwamba kwa nini binti yangu haolewi? Kwa nini binti yangu anakataa wachumba? Wasijue kwamba kuna kitu ulipanda wewe mwenyewe bila kujua ndani ya mtoto. Ni vema kama umeshindwa kushughulikia kitu wewe mwenyewe ndani ya moyo wako, kawatafute wachungaji, watafute watu wa Mungu, watafute wataalamu wa kisaikolojia, wakusaidie, wakusikilize. Lakini usizungumze, usiache ukizungumza maumivu yako kwa watoto wako. Mtoto anapoona ndoa inavunjika, mtoto anapoona ndoa hata ya jirani inavunjika, ana tabia kuja kuangalia, hivi na mimi yatanikuta hayo? Na huwa wanalia, wanapitia mateso. Nimewakuta watoto wanalia. Wanalia kwa sababu wenzao wanasema mama zao na baba zao wakai pamoja nyumbani au wanagombana nyumbani. Wanalia watoto. Na katika kulia kule, mtoto naye hata kama nyinyi bado mko pamoja, mtu wa Mungu unayefuatana nami, akirudi anawaangalia, hivi na mimi yatanikuta kama ya wale. Akiona tu mnagombana tayari anakuwa hana usalama katika roho yake. Kwa hiyo hamtakiwi kuwaonyesha watoto magomvi hayo. Huu ni ujumbe kwa mwanaume kama ulivyo kwa mwanamke. Kwa hiyo wewe mwanamke unayefuatana nami, pambana kuhakikisha unaficha mambo haya, unayaondoa mbali na watoto, kwa sababu yanaleta uharibifu mkubwa sana katika maisha na katika jamii zetu. Sasa ninajua ninazungumza na wasomi wengi ambao tumekuwa tukifuatana nasi katika mitandao hii ya kijamii tunapowaletea masomo haya. Tumesema kwamba jando na unyago zilikuwa ni mifumo iliyoongoza maisha ya ndoa ya babu zetu na bibi zetu na sisi wengine baadhi yetu tulio watu wazima, wazazi wetu, the baby boomers. Jando na unyago iliongoza maisha yao. Jamii zilifanikiwa kuunda familia imara katika nyakati hizo. Na katika nyakati hizo, japo sina research, lakini kwa kiasi fulani unaona wale wabibi walikuwa wanaishi umri fulani mrefu. Walikuwa wanaishi wale wabibi, japo walikuwa wanajitoa sadaka, wanavumilia mateso mengi, lakini waliishi muda mrefu bado. Kwa sababu mwisho wa siku inamaanisha maisha ya kujitoa kwa ajili ya mwingine yana baraka kwako. Ndio maana wale wabibi waliishi muda mrefu. Lakini wale wababu pia waliwasogeza umri. Miaka inayoenda ukiangalia ni kama vile wanaume wanaondoka bado wadogo sana. Kwa hiyo jamii ilikuwa na usalama fulani na ilizalisha watoto fulani ambao walikuwa ni watoto wenye kubeba majukumu, watoto wenye kutunza jamii, watoto wenye uwezo wa kuhakikisha usalama unakuwepo katika jamii, watoto wanaofanya kazi kwa bidii na watoto wenye mtindo huo wa maisha. Sasa usomi wetu, wasomi wa Tanzania, unatakiwa utuletee ufumbuzi wa matatizo. Usomi wetu hautakiwi ufate zile tafiti zinazofanywa na wasomi ili wapate udaktari, wapate degree za pili, masters na kadhalika. Zisifate tu maeneo ambayo pengine tunakuwa tumeletewa donor funds, tumeletewa pesa na wafadhili, ila zifate matatizo yaliyopo kwenye jamii yetu na jinsi ya kuyatatua. Mimi sijaona utafiti. Kama mtu wa Mungu unayefuatana nami hapa utakuwa umeona huo utafiti, nitashukuru kweli, uniandikie nikauchukue huko uliko uona na mimi usome. Utafiti ambao uweze kufuatilia, kuangalia katika jando na unyago
Mambo gani mazuri yalikuwepo? Kwa sababu jamii zilikuwa na usalama kuliko wakati wetu. Wakati huu tunakutana na hali ambayo inatuonyesha mfumo ambao umepungua, una ulegevu mwingi kuliko ilivyokuwa nyakati zile. Ndoa zilikuwa imara zaidi nyakati zile. Kwa hiyo manake yalikuwepo mambo ambayo yalikuwa yanafanikisha zile ndoa. Kwa hiyo tunahitaji kuona tafiti kama hazijafanyika. Mtu wa Mungu unayefuatana nami, ninawapa challenge wasomi, ninawapa changamoto wasomi. Mkafanya utafiti wa kuchunguza jando na unyago kabla wale wazee waliokuwa wanazidumisha hawajamalizika. Kulikuwa kuna mambo gani mema kule?